Saka niende namba nne, nielezee namba nne. Nahisi ni sura ambayo inafahamika pia sana ya kutokana na kuhubiriwa sana. Hii hapa tunazungumzia Kaini na Abili walikuwa ni watoto wa Adam. Kaini akawa mkulima, Habili alikuwa mchunga kondoo. Lakini sasa tunaanza kuona Bwana aka alimpenda sana Habili kwa sababu alikuwa ameleta sadaka ambayo ilikuwa ni meshiba mbele za Mungu, hivyo akajibiwa maombi yake. Kwa hiyo tunajifunza nini tu hapa tu? Kwanza tunajifunza Bwana anapendezwa na sadaka. Ili mtu pia uweze kujibiwa maombi yako, lazima tuwe tuna yani lazima mtu utoe sadaka. Sasa zamani walikuwa wanatoa vitu kama hivyo, mara wanachinja ng'ombe, mara sio wanafanya nini. Lakini sasa hivi chochote kile ambacho Mungu anakujalia, inaweza kawa isiyo fedha tu au vyovyote vile Mungu anavyokugusa, ili mradi una shida ya kujibiwa na Bwana. Tuna tabia ya kuomba lakini tunasahau kuhusu formula ya kutoa sadaka. Kwa hiyo katika hapa tunaona kwanza Mungu ni utaratibu wa Mungu kutoa kafara, sadaka. Alikubali nani sadaka ya Habili kwa sababu ilikuwa ni nzuri. Na si sadaka tu, ni sadaka ambayo sidhani kama alitoa kitu kizuri. Yeye mwenyewe Habili alikuwa anakipenda kitu kizuri. Hamna mtu ambaye akipendi kitu kizuri. Lakini kile kizuri anachokipenda yeye ndio ikabidi ampe Mungu. Haikuwa rahisi kwa Habili, na maana ukitoa kitu kizuri kikiondoka kwako unasikia maumivu kikawaida. Kwa lazima tutoe sadaka hizi ambazo zinatuuma. Na sio sadaka vilema, sadaka ambazo ni mabaki, makombo. Kama alivyofanya huyo ndugu Kaini. Mungu akaikataa sadaka kwa sababu alimpa Mungu sadaka kilema, sadaka hafifu. Mungu alimwangalia Kaini, alikuwa na uwezo wa kuleta kilicho kizuri, lakini sasa kwa sababu ya kujipenda yeye Kaini. Kuna masomo tunaweza tukajipata hapa kwamba tusio watu wa kujipenda sisi. Ndio maana Mungu alisema hakuna mtu mwenye upendo mkubwa kama huu, kumtanguliza rafiki yako au kutoa uhai wako kwa ajili ya mwenzako. Yaani mtu anakuwa tayari kutoa uhai kwa ajili ya mwenzako, huo ndio upendo. Na maana hata Kaini hakuwa tayari kutoa kile kidogo alichokipenda kwa ajili tu ya Mungu. Hivyo asingeweza hata kufikia level ya kutoa uhai kwa ajili ya mtu mwingine. Kwa sababu ni ubinafsi. Kwa hiyo hapa kuna somo la ubinafsi. Kaini alikuwa ni mbinafsi, alijipenda yeye vizuri, akataka awe navyo yeye. Vile vibaya ndio viende kwa wengine. Hii leo hata leo tunajifunza. Unajikuta mtu labda umegundua labda ni mtu ni mpendwa kanisani. Umegundua labda anapungukiwa vitu, kiatu ama nini ama na suruali. Unashangaa, katika kabati langu ninachagua suruali ambayo ni hafifu, ninaenda kumpa. Ile si sadaka, Mungu hawezi kuikubali. Kwa nini yeye ambaye hafifu mimi nivae nzuri? Kwa nini ile nzuri nisende kumpa yeye, alafu ile hafifu nibaki nayo mimi? Huo ndio upendo. Kwa sababu ile nzuri ndio naipenda mimi. Sasa kitu unachokipenda ndio kitoe. Na hiyo ndo sadaka ambayo Bwana anaitakabali. Kwa sababu kama wewe unakipenda ni kizuri, hata mwenzako anataka kizuri, kwa hiyo inabidi umpe kile kizuri ambacho anakipenda wewe. Ili maana Yesu alisema kuna amri mbili: umpende Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako na kwa akili zako, na umpende jirani yako kama nafsi yako. Yaani ni kumpenda jirani kama nafsi yangu, ina maana nafsi yangu inataka nile vizuri, nafsi yangu inataka nivae vizuri. Yale ya mambo mazuri yale nianze kuyaona kwanza yamempata mwenzangu, alafu mimi niwe baadaye. Kwa hiyo ina maana kama mimi nataka kuvaa nguo nzuri, it means that lazima nione mwenzangu anapendeza, anavaa vizuri, nimjali yeye. Maana kama nafsi yangu ndo nimpende yule, ina maana nafsi yangu nataka vitu vizuri. Na Mungu anasema uanze na yule. Hakuna mtu mwenye upendo mkuu kama huu, kutoa uhai kwa ajili ya rafiki zake, watu wengine. Kwa hiyo hapa tunapata somo la kutoa sadaka ambayo ni nzuri,
Yaani sadaka ni kwanza, sadaka ni ile kumtolea Bwana sadaka, ni ile sadaka ambayo wewe unaipenda kwanza. Yaani ni kile kitu ambacho wewe unakipenda, lakini sasa inabidi usiwe nacho. Na ndio maana ya sadaka ni sacrifice. Yaani ni kama tu sacrifice fan. Maana Biblia inasema huwezi ukasema unampenda Mungu lakini jirani yako unayemwona unamchukia. Utampendaje Mungu usiyemwona, lakini mwanadamu wenzako unayemwona unamchukia? Huo si upendo. Maana Biblia inasema Mungu ni pendo na katika pendo kuna ukamilifu. Kwa hiyo lile pendo, nikimpenda mtu, ina maana Mungu yupo pale katika katikati ya pendo. Kwa hiyo ina maana ninavyofanya vile vitu kwa yule mtu, ninagusa moyo wa Mungu. Vile vitu vizuri ambavyo mimi labda navitaka, nione vinatokea kwa yule mtu. Sasa huyu Kaini alijibinafsi. Kwa hiyo hapa tunajifunza kwamba sadaka ni ile ambayo inaumiza, kwa sababu kukitoa kitu unachokipenda si rahisi, si rahisi. Yaani ukimwambia kijana ambaye ame fall in love amwache binti anayempenda, unaweza ukampiga ukamuua ukamtia gerezani, akitoka akasema still love, sio kitu rahisi. Sasa sana hivi kanisani unapiga budget kali sana, mtu unatoa vile vile mabaki mabaki. Mungu apendezwe na mabaki, anataka iliyo kamili, maana yeye ni mkamilifu, lazima pewe vilivyo vikamilifu na vizuri. Ndivyo ilivyo. Pia tunaanza kujiona katika hii sura pia. Huyu bwana anagadhibika kwa sababu sadaka ya nani imekubaliwa, ya Abeli imekubaliwa. Mungu anamuuliza, mbona umekunjamana uso? Je, ukitenda mema hautapata kibali machoni pa Bwana? Ehe. Ila usipotenda vema, ipo dhambi inakotea malangoni, inakutamani wewe, lakini ya kupasa uishinde. Kwa hiyo kugazibika na kukunjamana uso ni ishara ya kukosa kibali machoni pa Bwana. Tukisoma vizuri hapo, kwa nini umegadhibika? Kwa nini umekunjamana uso? Maandiko yanasema Kaini akagadhibika sana, akakunjamana uso. Bwana akamwambia, kwa nini una ghadhabu na uso wako umekunjamana? Je, kama ukitenda vema hautapata kibali? Na maana muda huo hana kibali. Tukiwa watu wa kukasirika kasirika na kukunjamana sura zetu, tunajiondolea hata vibali sio wenyewe. Sometimes hatuwezi tukapata fursa. Mimi labda ni muuza duka, ninakunja sura na wakunjia wateja sura, kiasi kwamba sasa wateja wanaogopa. Ina maana ninajiondolea kibali mbele za wateja. Siku nyingine hawezi kuja dukani. Kwa sababu gani? Nimekunjamana uso. Bwana anasema kwamba, je, mbona umegazibika na kunjamana uso? Je, ukitenda vema hautapata kibali? Ina maana muda huo huyu bwana hana kibali. Na kwa nini amekunjamana uso, amekasirika? Hiyo ni Mwanzo 4:7. Inasema kama ukitenda mema hutapata kibali, ina maana huyu bwana hakutenda mema. Kumbe mtu usipotenda mema unakosa kibali. Kwa tujifunze kutenda mema tupate vibali machoni pa Mungu. Mungu ndio atawapa vibali, atatupa sisi vibali mbele ya hao watu ambao tumewatendea mema. Maana apandacho mtu ndicho anachovuna. Tukitenda mema tutavuna mema, ndio vibali vile Bwana anakuwa anahifadhi, kwamba ipo siku yataturudia yale mema. Biblia inaendelea kusema kwamba usipotenda vyema, ipo dhambi inakotea malangoni pako, inakutamani wewe, inakupasa uishinde. Lang dhambi ili muingie mtu inapita sehemu, inapita. Na sehemu ya kupita ni mlangoni, ina lango. Na ndio maana kunaitwa lango. Ukisoma Zaburi 24 kuanzia mstari wa 7, inukeni yenye malango ili mfalme wa utukufu apate kuingia. Kumbe lango ni sehemu ya kuruhusu kitu kuingia ama kutoka mlangoni. Kwa hiyo hata dhambi inavyoingia lazima ipite mlangoni kwa mtu. Kuna malango ulimwengu wa roho. Ndio maana Daudi akasema, nifungulieni malango ya mbinguni, lango hili ni la wenye haki tu ndio watakaoingia. Kuna lango la wenye haki tu na lango la wasio haki. Yapo malango ya namna mbalimbali. Kuna malango ya kila kitu duniani. Kuna malango ya mji. Tukimsoma Samsoni, yeye aling'oa geti la lango la mji wa Wafilisti. Ni lango. Kwa hiyo lango unaingia, ili dhambi imfikie mtu inapita mlangoni, lakini lazima iwe nje kwanza. Inaangalia mazingira huyu mtu. Inapokaa nje pale ndio inakwenda kutamani, inakusubiria wewe utoe nafasi.
nafasi ndio unakuwa unafungua ule mlango, ila dhambi inapita ile tamaa. Maana dhambi inaanza kumtamani mtu, inaanza kumbishia hodi. Kwa kumbe, kwa kadri inavyokuwa inabisha hodi, wewe huko unakuwa unahisi tamaa ya ile dhambi ambayo unataka kuitenda, ama ni uchoyo, ama ni kutukana, ama ni wizi, ama ni dhambi yoyote ile ambayo Bwana anaikataa, huwa inakaa nje kwanza ya mlango. Ndivyo maandiko yanavyosema, na tunaipasa tuishinde. Ndio maana Biblia inasema tusimpe ibilisi nafasi. Kwa lugha nyingine, Kaini, Mungu anamwambia Kaini, wewe unaenda kuua sasa hivi, acha, ishinde hiyo dhambi, usiue. Lakini Kaini, ukienda kusoma mbele, hakampuuzia Mungu, alipuuza neno, kama ambavyo sometimes hata sisi ambavyo waga tunapuuza maneno mbalimbali ya Mungu kwa kushindwa kuyaamini au kuyatilia mashaka au kuyadharau kwa namna moja ama nyingine, kuona kama si kitu na kufuata nia zetu. Akutaka kulichukua neno, yeye akaenda, tunaambia maandiko yanasema tu akamwambia ndugu yake twende uandani, akafika kule akamuua. Mungu anamuuliza, yuko wapi abii ndugu yako? Akasema sijui mimi, kwani ni mlinzi wa ndugu yangu. Ona tu hata namna anavyojibu, majibu ya namna haya hata mimi pia huwa nayatumia, ndipo nipo uja kuyagundua kwamba ni majibu mabaya. Anamwambia Mungu kwamba kwani mimi ni mlinzi? Kwa maana nyingine, Mungu anamwambia Kaini, mbona umemuua ndugu yako? Unamshangaa mtu unaulizwa hichi, wewe unajibu. Yaani pale, yaani unauliza swali, na wewe badala ya kujibu, na wewe unamuuliza swali aliyekuuliza swali. Hivi ni viburi ambavyo hata mimi pioga kimenisumbua sana. Ni aina ya kiburi. Unapokuwa unaulizwa swali, kama unajua umetenda jambo, unalisema tu. Mungu hapa alikuwa anajua, sio kwamba alikuwa ajui, anajua, lakini anamwambia Kaini, ina maana ndugu yako umemua. Kaini ilibidi afanye toba kwamba nisamehe Mungu, sikusikiliza neno lako uliponiasa kwamba ni ipo dhambi inaniotea. Ilibidi afanye msamaha, ilibidi afanye toba, lakini tunaona Kaini hakufanya toba, lakini alimjibu vibaya Mungu. Mungu anamuuliza swali naye akamuuliza swali. Na ndivyo ambavyo tunakuwa siku hizi watu wengi. Nika kiburi fulani ambako kapo kanatutawala. Mungu atusaidie katika hili, aniponye hata mimi pia, kwa sababu tunajifunza kutokana na Biblia. Biblia ndio mwongozi wetu, atuongoze. Mungu akamwambia, sasa umefanya nini Kaini? Maana sauti ya damu ya ndugu yako inanilia kutoka katika ardhi. Sasa umelaniwa wewe katika ardhi iliyofumbua kinywa chake itoe damu. Walilaniwa ya ndugu yako kwa mkono wako. Utakapoilima kaa ardhi haitakupa mazao yake. Utakuwa na mtoro mtu asiyekuwa na makao. Nadhani kuhusu hii damu kuongea, nishai kutumia voice note ya namna hiyo. Ile voice note inayosema sio damu tu, na vitu vyote vinaongea. Kwa hiyo huyu, of course damu ina uhai. Biblia inasema katika damu ndimo ulipo uhai. Ule uhai wa Abili ukaanza kula, kwa sababu Kaini alimua Abili. Abili alikufa huko analalamika. Kwa hiyo ule uhai umeingia kwenye ardhi huko analalamika, Mungu akasikia ule uhai. Kwa maana damu yake kamnilia sana Kaini. Kwa hiyo ile damu ya Abili ndio ililaani ardhi. Mungu alikamilisha tu statement. Kwa sababu Abili alikufa katika haki, na alikufa huko ananungunika na analalamika. Malalamiko yale ndo alilaani ardhi ya huyu bwana. Na ndio maana leo wachawi wakitaka kulaani wanachukua damu, wanafanya vivyo hivyo, wanatumia njia hizi hizi. Ndio maana tunaenda wanafanya matambiko, wanaongea maneno ya kulaani, wanalaani nchi, wanalaani ardhi. Ile damu inavyomwagika inatoka inaongea,
anachinja kuku, atoa kafara ya kuku, anaisemesha ile damu, damu ile inakuwa inaongea kile anachokisemesha kwamba ilaaniwe ilazi. Kwa hiyo na ile damu pale inayotoka kwenye kuku inaongea hivyo hivyo kwamba hii ardhi na ilaani kuanzia sasa. Wewe shangaa unalima upati mazao. Ndivyo ilivyokuwa. Akaambia awe mtoro asikuwa na kikao. Nadhani hii nilikwele, nilituma voice note ya hii. Huyu bwana akaomba akaomba toba ya kishikaji, eti adhabu yangu imenikulia kubwa, haichukuliki. Umenifukuza leo katika uso wazi, nami nitakuwa mtoro asiko na kikao duniani. Hasa itakikuwa ataniona ataniua. Aliogopa watu wangelipiza kisasi kutokana na mauaji aliyofanya. Mungu ikabidi amsamehe katika hilo, kwa yakampa alama, kamwekea chapa huyu bwana asija kapigwa. Nadhani pia kuhusu hili kwenye voice notes ni tuliongea. Kwa hiyo kushika chini hapa niongee tu, niongeze tu vizazi vya Kaini. Lakini 25 Biblia nasema alimjua Adam na Hawa, wakajiona tena wakapata mtoto anaitwa Seti, ambao Seti sasa ndio uzao tena ukaanza, kwa sababu Kaini, Kaini ni mtoro, analaana. Abili kafa, ina maana Adam na Hawa walikuwa hawana tulizo, hawana faraja kutoka kwa Bwana. Maana Abili analaana, ana Kaini analaana, Abili kafa. Sasa wana nini sasa? Kwa hiyo ina maana walipata shida. Hata sasa walipobahatika kumpata Seti, wakasema sasa ndo jina la Bwana litaanza kuitiwa hapa. Kwa hiyo ndivyo maandiko yanavyosema hapo. Biblia inasema alipopata, alipompata Seti, maana ya Seti ni Mungu ameniwekea uzao mwingine mahali pa Abili, kwa sababu Kaini alimua. Seti akazaa mwana anaitwa Enosh. Hapo ndipo alianza kuita jina la Bwana. Kwa hiyo huyu Seti ilikuwa ni replacement ya Habili, ambaye Habili huyu alikuwa ni mzuri, Kaini aliyebaki alikuwa ni mbaya. Kwa hiyo wazazi wakaona wamepata tulizo.